unakuwa na mwanamke akununulii saa, akununulii t-shirt, akununulii perfume, akununulii body spray. Sasa mwanamke hivyo wa nini? Na hela unampa, sio kama umpi unampa, lakini hata akiona kitu akununulii. Sasa mwanamke hivyo wa nini? Tupe tu. Tafuta mwanamke mwingine ambaye anajielewa. Picha inaanza, mpira unaanza, wachezaji. Oh, nani huyo? Ah, familia. Wachezaji wanacheza kama sisi ndio ile. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.